Akizungumza na wanahabari mjini Kakamega wakati wa zoezi la kuwapa wanafunzi hao bidhaa za shuleni, mshirikishi wa wakfu wa Wezebedi Matoke amekiri kuwa bado kuna wanafunzi wengi wanaohitaji ufadhiliwa na kwamba wahisani zaidi wanatakiwa kusaidia wanafunzi ambao bado wamelemewa na karo. Mara nyingi tunatumia mbinu ya tunatathmini wanafunzi kulingana na hali ya umaskini. Tunaangalia yule mwanafunzi ambaye hana uwezo wa kuweza kujiunga na shule ya upili, ndio tunamteua, na mara nyingi huwa tunatembelea nyumbani kwao kuweza kuhakikisha kwamba wako na hizo changamoto. Kwa hivyo zile changamoto ambazo zinaweza mzuia kusoma ndio tunakadiria na tunachukua huyo mwanafunzi, tunamlipia karo. Kwa hivyo watafadhiliwa kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne. Vile tumetembea katika jamii tofauti tofauti, tumeona kuna changamoto nyingi, na tutaweza kutia bidii kuweza kutafuta wafadhili wengi, tuweza kuongeza idadi ya wanafunzi ambao wanafadhiliwa. Kwa sababu wanafunzi walituma maombi walikuwa zaidi ya 10,000 na tuliweza kuchukua wanafunzi 3,000. Kwa hivyo nafasi zinastahili kuongezwa na tutatafuta wahisani na wafadhili tofauti tofauti waweza kushughulikia hayo mambo. Aidha, wazazi ambao wanao walifaulu kupata ufadhili huo wameelezea furaha yao na kuahidi kuhakikisha kuwa wanao wanatia fora masomoni. Jina naitwa David Nainjira, mzazi wa Generosi Mwaka. Mimi nimefurahishwa sana na Jomo Kenyatta school scholarship hii, ni nzuri sana. Nimeangalia kwa mzazi mmoja kama ame display vitu ya mtoto. Hao watu wametuenua. Wamenunua kila kitu kwa mtoto na tumefurahishwa, na hao ni wazuri sana. Tumependezwa nao na njia yao yenye wamechipanga imekuwa nzuri sana. Nimefurahishwa nayo sana. Na nimeshukuru sana kwa sababu sikuwa na uwezo wa kupeleka mtoto kwa hii shule alikuwa ameitwa. Na nashukuru shirika la Mount Kenya, Jomo Kenyatta Foundation, kutusaidia kwa sababu hii budget ilikuwa kubwa, atunge faulu kama wazazi. Kulingana na hali ilikuwa ngumu, wazazi tulikuwa tumeshindwa. Na tunashukuru kwa leo kwa sababu tunaona wamefanyia watoto budget ya kila kitu. Kazi yetu ni kuchukua tu watoto tuwapeleke shule. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kupitia kwa Jomo Kenyatta Foundation kuchukua huyu kuka yangu Immaculate Hamete, kwa sababu mama yake alikufa zamani sana, baba yake alipotea, haonekani nyumbani. Sasa nasema tu na asante kwa Jomo Kenyatta Foundation kumchukulia kuka aende asome na piti ndio ainue familia yetu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kufanya hii siku kuwa kama hii siku, ambayo sikujua kama mtoto ataenda shule, lakini Mwenyezi Mungu, natutia tu Mwenyezi Mungu shukrani, watoto waende wasome kwa piti na wafaulu katika maisha yao. Nimeshukuru sana Jomo Kenyatta Foundation kwa kutuchukulia watoto wetu. Tunasema ni asante na tunazidi kuwaombea mpate wafadhili wengi ili muweze kusaidia wanafunzi wale wamebakia. Manake wanafunzi ni wengi na hawana uwezo. Kutoka kaunti ya Kakamega nikiripotia runinga ya Magharibi, mimi ni Kibemase.